Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kuwa mazito kwa upande wa wananchi Young Africans. Mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli, ambapo moja kati ya sakata kubwa kwelikweli ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na mimi nikaona sio vyema ni kusogezee taarifa hii uende kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea kwa sasa miongoni mwa yale ambayo yanayoendelea kwa sasa kwenye kikosi hicho, ambapo taarifa imekuwa ni kubwa kwelikweli, ambapo moja kati ya wachezaji wakubwa kabisa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kuweza kuweka hadharani juu ya kuweza kuondoka kwake kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, na huku tetesi zikieleza ya kwamba anaelekea upande wa pili, upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Ni nani huyo ambaye amefanya maamuzi hayo magumu ya kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho? Utakwenda kujua hapa mwanzo mwisho juu ya sakata hilo ambalo linaloendelea kwa sasa na limechukua sura mpya kweli kweli katika issue nzima ya hiki ambacho kinachoendelea. Ni nani huyo? Ni huyo hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka si wengine, wanazungumzia hawa ni wananchi Young Africans. Karibu bana, klabu ya soka ya wananchi Young Africans ambayo kwa sasa ipo katika mpangilio wa kuhakikisha kwamba mataji yote yanabakia kwenye kikosi chao bila kuweza kupoteza taji lolote. Ukiweza kushuhudia mambo ambavyo yamezidi kwenda, ambapo Yanga wanahakikisha kwamba kile kilichokuwa chao kinabakia kuwa cha kwao. Na unafahamu kwamba klabu ya soka Young Africans wapo pale Zanzibar kwa muda huu, wakiweza kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kulichukua pia kombe la Muungano. Sasa katika yale ambayo yameweza kujiri, unafahamu ya kwamba Clement Mzinze miongoni mwa wachezaji hatari kabisa wamefanya makubwa kwenye kikosi cha Young Africans, na hapa katikati baada ya kuwika katika kiwango kizuri, zilitoka taarifa kwamba Mzinze anahitajika kwenye baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika, ambapo tetesi zilikuwa ni kubwa kwelikweli, akihusishwa kwenda huku kwenye usajili wa mabilioni ya fedha, ambapo mwisho wa siku akasalia kusaini mkataba na kikosi cha mabingwa hao wa Tanzania ambao ni Young Africans. Lakini baada ya kusaini kandarasi hiyo, maneno yaliibuka kwamba Young Africans wanambania mchezaji asiende kucheza katika vilabu vikubwa akafanikiwa zaidi kama wachezaji wengine wamekomaa kumng'ang'ania, wakati wanajua kabisa kuna kiasi cha fedha ambacho Mzinze anaweza kwenda kukichukua katika vilabu hivyo. Miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vimemtaka ni pamoja na Wydad Casablanca ambao alienda hapa nazungumzia Stefano Aziziki. Sasa kile kilichoweza kutokea, Mzinze baada ya kubakia kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, maisha yakaendelea, lakini baadaye akaanza kupata majeraha. Akapata majeraha ambayo alimfanya kuwa nje kwa muda mrefu kwelikweli, ambapo alirudi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kucheza mechi moja, baadaye akajitonesha katika jeraha lake, na ndio hivyo mpaka sasa haonekani kiwanjani. Bado alikuwa anauguza jeraha lake na vizuri, anaendelea vizuri kwa wakati huu.
Sasa kilichokuja kuibuka zaidi ni baada ya yale ambayo yaliyokuwa yakisemwa kwamba Mzinze wamekataa ofa kubwa. Sasa hivi anapitia kipindi kigumu majeraha, lakini pia apati nafasi ya kucheza kutokana na hayo majeraha ambayo ameweza kuyapata. Sasa Clement Mzinze kupitia ukurasa wake ambao ameweza kutoa taarifa ambayo imewashtua watu wengi na kuacha maswali miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka ya wananchi Young Africans, ambapo mshambuliaji wa Yanga ambaye ni Clement Mzinze, kijana kutoka Ilinga ambaye kwa sasa anasumbuliwa na majeraha, ameposti katika Instagram yake picha yenye maneno yaliyowashtua watu wengi sana, ambapo Mzinze ameandika bora ni rudi Ilinga. Unaona bana? Sasa kwenye hiyo kauli ya bora arudi Ilinga, ndio hapo ambapo imekuja na maswali mengi. Pengine ni namna ambavyo mambo yanavyozidi kwenda, pengine anaona kwamba hawezi tena kuendelea kucheza soka, anaona bora arudi kwao Ilinga, ama inakuwaje? Na ndio maswali ambayo mpaka sasa yamekosa majibu kulingana na kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha hapa. Nazungumzia si wengine ni Young Africans, pengine avutiwi na kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi chao. Kwa hiyo unaona, labda majela hayo pengine labda ndio sababu ambayo imemfanya nyota huyo kuweza kuona kama hastahili kuendelea kuweza kucheza. Hapa nazungumzia mchezo huu, hapa nazungumzia kuendelea kuweza kucheza kile ambacho kinachoonekana kwamba ameshakata tamaa. Lakini katika taarifa nyingine kubwa kabisa, ambapo inaelezwa kwamba Mudathir Yahya atakosa mechi 3, ataikosa pia na dabi, ambapo klabu ya soka Young Africans imepata pigo kuelekea mchezo wake muhimu wa ligi kuu ya NBC baada ya kiungo wao tegemeo Mudathir Yahya kufungiwa michezo 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu kufuatia kosa la utovu wa nidhamu ambalo Mudathir alionekana kumpiga kiwiko mchezaji wa Pamba Jiji katika mchezo wao uliopita. Hatua hiyo ni mwendelezo wa jitihada za kamati kuhakikisha nidhamu inatawala uwanjani, huku akisisitiza kuwa vitendo vya vurugu havitavumiliwa. Kufuatia adhabu hiyo, Mudathir atalazimika kukaa nje katika michezo 3 migumu ya Yanga, ikiwemo mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba uliopangwa kufanyika Mei 3. Aidha, kiungo huyo atakosa mchezo dhidi ya KMC Mei 6 na ule wa Coastal Union Mei 9, yote ikiwa ni michezo muhimu katika mbio za kutetea ubingwa. Kukosekana kwa Mudathir ambaye amekuwa muhimili mkubwa katika safu ya kiungo ya Jangwani kuna mlazimu kocha Pedro kutafuta mbadala wa haraka ili kuziba pengo hilo katika kipindi hiki cha lala salama cha ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yamekuwa ni mazito kwelikweli kwa sasa kwa wananchi Young Africans. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii, au kiweza kutuandikia hapo, lakini usisahau kusubscribe